Maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast. Sheria Poa kama kawaida. Sasa tunaanza na nani ya kwanza? Tunaanza na topic ya kwanza ya leo, si ndio? Okay. Na leo tunacheki issue ya tumia lugha ya mahakama na shughuli mbalimbali za kisheria. Sasa ili kwa kawaida tangu nchi imepata uhuru tumekuwa tukitumia lugha ya Kiingereza mara nyingi kwa kiasi kikubwa. Nyaraka nyingi, asilimia kubwa ya nyaraka za kisheria zimeandikwa. Sorry, ulikuwa unasema? Kiingereza kimekuja na wakoloni, exactly. Yeah. Kwa hiyo sasa kuna mabadiliko ambayo yanatokea sasa hivi. Tumeona kuna mswada ulipelekwa na umepitishwa kubadilisha lugha ya sheria kuwa Kiswahili. Sasa hebu wewe unaelewaje huu mchakato? Au wewe unaelewa nini nia ya kufanya? Mimi ninavyoelewa ni kwamba mabadiliko haya kwa mwananchi wa mwisho wa hali ya chini kabisa. Si ndio? Mwananchi wa hali ya chini anapata kutendewa haki. Serikali inaamini kwamba Kiingereza kitendei watu haki. Ndio. Muone sababu ya kwamba watu hawakielewi au watu wanashindwa kusoma nakala za hukumu. Muone. Kwa hiyo inaaminika, si ndio? Na watu wanaamini kwamba endapo lugha ya sheria itakuwa ni Kiswahili, basi itarahisisha katika utoaji huduma wa haki na itawasaidia watu kuweza kuelewa kinachoendelea, si ndio, na kuweza kuelewa hukumu zao zinazotoka. Nadhani hicho ndio ninachoamini, ndio sababu kubwa ya msingi. Na vile vile kuna ule msemo unasema haki tu isitendeke bali ionekane ikifanya nini, ikitendeka. Si ndio? The fact kwamba kitu ambacho inaonyesha kwamba pleadings za mahakamani zote zipo kwa Kiingereza, nasema mwenendo wa kesi wote upo kwa Kiingereza, hukumu ipo kwa Kiingereza. Kesi inaendeshwa kwa Kiswahili, mheshimiwa anaandika kwa Kiingereza. Kwa yani hapo hata utendaji wa haki pia ulionekanaga kuwa ni mgumu, kwa sababu kuna maneno mengine huwezi ukaweka kwa Kiingereza neno la Kiswahili, si ndio? Let's say ukaongea neno kama tashtiti, how you gonna put it in English? So sometimes mheshimiwa anaamua kuweka maneno yake ambayo either shahidi au nani ya kuyasema, as long as amepata maana ya kinachoongelewa. So I believe kwa kufanya haya mabadiliko, nia na dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa haki, ndio, unakuwa ni bora na unafikia mwananchi wa mwisho kabisa. Hicho ndo ninachokiamini mimi, ndo ninachoamini sababu iliyofanya serikali wafanye walichokifanya. Lakini kaka, kuna changamoto nyingine ambazo ukiangalia pia ni zina uzito wake. Kwa mfano juzi nilikuwa nasikiliza hotuba ya rais wa TLS, chama cha mawakili Tanganyika, Dr. Nshala, akawa anasema kwamba tuna upungufu wa majaji. Maana yake ni kwamba kuna kesi nyingi. Ndio, jitihada zinafanyika kupunguza msululu wa madai au kesi zilizopo mahakamani, lakini hiyo pia ni sababu nyingine. Msaada wa kisheria, sio wananchi wote haswa walengwa kwa haya mabadiliko ya kutumia lugha ya kutumia Kiswahili katika lugha ya sheria. Wengi wanapata changamoto ya kugharamia gharama za kuwa na wakili au kupata msaada wa kisheria kwa wale ambao hawana uwezo kabisa. Kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto kesi zinachukua muda mrefu. Uone kwamba Kiswahili ni small part of the problem, yani ni sehemu ndogo ya tatizo. Ni kweli ni sehemu ndogo ya tatizo, lakini ni sehemu ndogo na ni sehemu kubwa ya tatizo. Okay. Ndio. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mwenendo mzima wa utoaji haki unagusa vitu vingi. Umeona? Ndio. Kuanzia shauri linavyofunguliwa mpaka shauri linavyofungwa, hukumu inavyotokwa,
inavyotoka, mtu anavyoenda kukata rufaa, yani mwenendo mzima ni mkubwa, si ndio? Sasa kweli tuna upungufu wa majaji, si ndio bwana? Cases zimekuwa nyingi. Lakini kwa nini unahisi hizi cases zimekuwa nyingi? Umeona? Ni kesi nyingi hazianzii mahakama kuu. Kesi nyingi zinaanzia chini. Umeona? Ndio. Nisema mahakama mwanzo au mahakama ya wilaya. Lakini kama lugha ambayo inayotumika mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya ingekuwa ni lugha nyepesi, si ndio? Lese ni Kiswahili. Mtu anaelewa, mzee, kesi inaenda mpaka inafika mwisho, hata appeals zingepungua. Umeelewa? Kwa sababu watu wanakata rufaa kwenda mahakama kuu, ndio kitu kinachosababisha kesi ziwe nini? Ziwe nyingi, na appeal nyingine zinakatwa either kwa sababu either mheshimiwa misdirect kwenye kusikiliza ushahidi na hukumu ikatokea sivyo, si ndio? Au kuna masuala mengine technical. Sawa, ni kweli. Lakini pia lugha inachangia. Haya. Sawa, hapo yeah, kuna uelewa fulani ambao unaupatapata. Lakini sasa kaka, ukiangalia yani ndio mkoloni alikuja na alikuja na lugha, lakini ukiangalia kaka, yani mfumo wa kisheria ambao tunaufuata sisi ambao tunatumia Tanzania, mfumo mweke mkoloni kwanza bwana, mweke pembeni mkoloni. Sisi tuna deal na mfumo uliopo kaka, lugha ya Kiingereza, yani kuna nyaraka nyingi ambazo naweza nikawa I may be wrong, lakini kwa utafiti niliofanya kabla tujaongea leo, kuna documents nyingi kaka ambazo hazijatafsiriwa, documents za mikopo, debenture hizi, documents za ardhi kule, baadhi ya nyaraka za kule tunazopeleka Wizara ya Ardhi kwa niaba ya wateja wetu. Sasa wewe unadhani tutaweza kabisa yani kwa 100% kutumia Kiswahili? Unajua unaweza ukaja na wazo zuri sana, lakini implementation ya wazo ikawa either timing yake sio sahihi au imeanza kuwa implemented vibaya. Umeelewa? Wazo la kutumia Kiswahili kwenye tasnia ya sheria yote, mfumo mzima wa sheria, ni wazo jema. Wazo jema, mimi nakubaliana nalo 100%. Umeelewa? Lakini ambacho sikubaliana nalo ni implementation yake. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mfano mtu kuwa mwanasheria, si ndio? It takes us not less than 5 years. Si ndio? Kwa mtu ambaye amemaliza kwa kweli. Hapo hujahesabu sub kaka. Hapo hujahesabu sub. Hapo hamna sub. Hapo tunaongelea tu huyu mtu ni smart, amepita first sitting law school, kufanya nini kila kitu. Umeelewa? Na huko kote kwenye mfumo mzima wa kujifunza sheria. Si ndio? Huyu mtu anajifunza kwa Kiingereza. Kweli. Anajifunza kwa Kiingereza mpaka anatoka anaajiriwa aidha mahakamani au anaenda kuwa wakili wa kujitegemea. Lugha yake kuu ni Kiingereza. Umeelewa? Leo hii anaenda kwa mwajiri wako, sababu sisi wote ni waajiriwa wa mahakama kuu. Umeelewa? Mwajiri wetu anatuambia, bwana, mimi lugha yangu mimi maafisa kaka, maafisa kaka. Sisi ni maafisa wa mahakama. Maafisa yao. Mimi mwajiri wa sehemu nyingine kaka. Bwana, huyu jamaa sisi ni maafisa mahakama. Mahakama anatuambia mimi nataka hii kitu hiyo kwa Kiswahili. Umeelewa? Nadhani njema, lakini wangeanza kuimplementia huko chini. Umeelewa? Tukasema labda kwa mfano by 2030 au 2025 lugha ya mahakama iwe ni Kiswahili, kwamba hata watu wanaokuwa enrolled vioni saa hizi, si ndio? Tunaanza kuwafundisha kwa curriculum mpya ya Kiswahili, kwa sababu wakitoka huko vioni, si ndio? Wakija huko mtaani automatically watakuwa wanadili na hicho Kiswahili. Umeelewa? Lakini sasa kusema abruptly kwamba umeamka tu, yani umeamka leo, maybe next month pleadings, I mean nyaraka zote za mahakamani Kiswahili, sijui hukumu zinatoka kwa Kiswahili, sijui mahakamani naongea Kiswahili, commercial court naongea Kiswahili,
like sheria zote ziko kwa Kiswahili. Sasa what about curriculum za vyuoni? Watu wamelifikiria hili kwanza? Kwa sababu hata hao wanaotunga hii sheria hawezi kuzitunga kama hawajapita vyuoni, na wao wakiondoka naye atakuja kuchukua nafasi zao. Kwa sababu nafasi zao zitakuja kuchukua na watu ambao hawajui hicho Kiswahili. Kwa nadhani ni bora wangeanza na mifumo ya vyuoni, na kama kwenye taasisi za kimahakama tungeanza na mahakama za chini. Baba mahakama ya mwanzo, kama mahakama ya mwanzo ilivyo ni Kiswahili. Ni Kiswahili. Si ndio? Zile tukaja mahakama ya wilaya, taratibu tukaimplement. Bana, ili watu waanze kuzoea taratibu. Si ndio? Na at the beginning nadhani katika mwanzo wa hii kitu kuwe na choices. Kwa sababu ukisoma ile amendment ya sheria ya walio amend the law of, the interpretation of laws act, wamesema sheria zote zitaandikwa, lugha ya sheria zote itakuwa ni Kiswahili. Kiingereza, si ndio, kitatumika pale penye uhitaji, where the circumstances that allow. Si umeelewa? Aha. Yaani hapo nimekuwa kwa hapo sorry, endelea. Nimekuwa na mazingira kidogo magumu ya kutumia Kiingereza. Sasa nadhani policy pia au hata hii amendment wangefanya maybe a bigger research, mimi nahisi, ili hata unapokuja kuimplement isaidie watu zaidi kuliko ujue kuliko kuja kukandamia. Kwa sababu naelewa hakuna changes ambazo haziji na maumivu, umeelewa? If you want to make changes hata in your life, hata ukitaka kuhamisha TV, ukitaka kuweka upande wa kushoto kwako, lazima utapata maumivu kidogo ya kufanya hiyo kazi. Hakuna changes ambazo zinafanyika bila maumivu. Lakini haya maumivu ni long term effect au short term effect? Sababu hiyo ndio sawa. Kweli. Nimependa kaka hapo, nimependa kuna kitu kimoja umesema kwamba issue ya kwamba where the nanukuu, where the circumstances permit, lugha ya Kiingereza itumie. Mimi nimependa hiyo kwa sababu moja ya challenge ambazo umezionyesha hapo katika kutumia Kiswahili kwa 100% au majority ni kwamba unajua sisi hatuishi Tanzania, sio kisiwa, in a sense kwamba sisi tunafanya biashara na mataifa mbalimbali, tuna wawekezaji. Sisi wenyewe kama wazawa tunafanya biashara na wageni. Sio mimi personally, lakini kuna kampuni ambazo zimeungana nguvu wazawa na wageni. Umeona, sasa inapotokea kwamba kuna migogoro au mgeni, inapotokea kwamba kuna migogoro na tunaenda kwenye mahakama zetu za kibiashara pale commercial division ya high court, au tumeenda kwenye international arbitration, unaona bana, ni muhimu hilo pia likafikiriwa, au wewe unalionaje bro? Ni kweli. Ndio maana nadhani waliacha hiyo provision where circumstances allow. Lakini mimi bwana, Kiswahili ni kitu kizuri. Tunataka lugha yetu ikue, na tunataka to own tuwe na vitu vyetu wenyewe. Si ndio? Lakini hata ni kweli kama tunataka to succeed lazima tukitumie Kiswahili. Tunaona saizi South Africa, tunaona Ethiopia hapo, waziri mkuu wa Ethiopia alikuja hapa juzi, si ndio? It was spoken kwamba Ethiopia na wenyewe wanataka tunaongea nao Kiswahili. Nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, Uingereza huko Oxford kuna madarasa ya Kiswahili. It's a good initiative, very good initiative. Na nchi kukua lazima lugha yao ikue. Unaelewa? Ni jambo jema na jambo la heri. Lakini kila nchi, I believe, kwa mfano nchi kama South Africa na lugha kama 8 hivi, kama tulivyokuwa tunadiscuss awali. Lakini half the official languages. Official language ni English na Afrikaans. Umeelewa? Kwa documents za serikali hizo zinakuwa kwa Kiingereza au kwa Afrikaans. Nadhani we would have still have that option. Kwa sababu kama tumeamua kuzifanya sheria zetu zote ziwe kwa Kiswahili, automatically Kiswahili kimesupport Kiingereza. Na ni maamuzi mazuri, lakini wakati nadhani sio mwafaka. Yaani unaposema kwamba wakati sio mwafaka, maana yake ni nani? Kwamba implementation ya haya maamuzi
sindio? Yachukue muda. Yachukue muda. Yani kama nilivyosema awali, tungeanzia huko chini, sindio? Bwana kama vioni watu walikuwa wanafundisha kwa Kiswahili, sababu automatically kama sheria zote zinakuwa kwa Kiswahili. Sindio? Ndio. Na maana hata elimu inabidi iwe kwa Kiswahili kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu. Ili wana taaluma tunawatoa huko waweze kuja kufanyia kazi hizo shughuli zao mbalimbali kwa Kiswahili. Kwa mfano haya madaktari unaenda kuwafundisha kwa Kiswahili bro. Hizi dawa zilivongumu, dawa zenyewe kwa Kiingereza ngumu, kwa Kiswahili. Haya, watu wa engineering unaenda kuwafundisha kwa Kiswahili. Computer science, can you teach computer science kwa Kiswahili? Laptop tu kompyuta mpakato inakuwa changamoto. Sijui nini. Anyway, I think tungeanzia kwanza huko kwa sababu kule ndo chimbuko. Umeelewa? Yeah. Huko mwisho. Yeah. Huko sisi ni end users. Wanasemaga wenyewe. We are mere end users. Ni kweli. Haya, what about sasa issue ya policy? Hapa tumeongelea yani tumeongelea why, kwa nini Kiswahili tunahitaji, italeta mabadiliko gani, kuna changamoto gani, na nini kifanyike ili kitu iweze kuwa implemented vizuri. Lakini sasa kuna issue nyingine ya policies. Inabidi tuwe na, ndio tuna sera ya lugha ya taifa, I think so, lakini sera ya lugha ya taifa inatakiwa iwepo, lakini sera ya huu mchakato au sera ya kutumia Kiswahili inatakiwa iwepo, si ndio? Lazima iwepo. Kwa hiyo unajua hata kwa mfano kila nchi ina malengo, si ndio? Hata dunia ina malengo, si ndio? Ndio maana kuna kuaga na zile, kuna malengo mbalimbali ya kimkakati, sijui malengo sijui mpaka wanaikaga budget sijui mpaka 2025, malengo ya miaka 10, umeelewa? Nadhani Kiswahili pia sio Kiswahili, matumizi ya Kiswahili kwenye shughuli za kisheria, si ndio? Nadhani yenyewe yangeekewa malengo ya muda mrefu. Kwa sababu ujue sio kitu cha kuamka asubuhi, ujue hata kwako kaka, hata kwako uwezi ukaamka tu asubuhi ukasema kuanzia leo, si ndio bwana, chai itaanza kunywewa saa 6, saa 5 wakati watu wamezoea kunywa saa 2. Umeelewa? Lazima wapeleke taratibu bwana, kwa sababu tunaongelea maisha ya watu. Bila sheria ndo maisha ya nchi, trust me, sheria ndo maisha. There is nothing, hamna kitu ambacho kinaweza kikaendelea hapa bila kuwa na sheria ya hicho kitu. Ni kweli. Hamna kitu, kuna kitu gani ambacho kinafanyika bila sheria? Haya, si tubaki na Kiswahili yetu kaka. Ni kweli, point taken kaka. Haya, poa. Kwa sawa. Kwa unajua sometimes sisi kama ulivyosema, hivi vitu inabidi umpeleke mtu taratibu. Na unapompeleka mtu taratibu kaka, unajua umepoint kitu kimoja, ni kwamba sometimes na sisi tunaweza tukawaga wagumu. Sawa. Yes. Ehe, ukiachana na dhamira ya kwa nini tunataka Kiswahili kitumike, wewe unaona kuna faida gani huko? Wewe unaona vitu gani? Kwa sababu kumbuka mwanzoni nimekuchallenge, nikakwambia bro, lugha kwenye process ya mahakama it's not a big deal. Kwa sababu gani? Hii sio mtazamo wangu, nimekuchallenge tu, nikakwambia it's not a big deal. Kwa sababu gani? Kuna challenge nyingine kadha wa kadha ambazo tuka mention, delays, nini, mtu anachelewa, mtu hawezi ku afford lawyer, lakini unaona kuna benefits gani kubwa zaidi ya zile ambazo tume discuss, yani hii kitu italeta mabadiliko gani? Wewe una fadhali mabadiliko ya kwanza ni kwa mwananchi wa hali ya chini kabisa, yani mtu end user kabisa, yani yule wateja wa mwisho kabisa wa mahakama, si ndio? Kwa mabilionea sio end user kaka. Nasema mteja yoyote wa mahakama.
Kila ni bilionea au ni milionea au ni maskini au kapuku kama sisi, yote wote ni end users. End users tafaidi, si ndio? Kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuelewa au kuelewa vizuri, si ndio, maamuzi ya mahakama. Tutaweza kusoma sheria zetu za nchi na kuzijua, si ndio? Kwa sababu kama kwenye sheria makosa ya jinai inasema kutojua sheria sio kigezo au sio defense, si ndio? Not knowing the law is not an excuse. Kwa hiyo huwezi kusema hujui sheria. Nao sasa, kwa sababu sheria zitakuwa kwa Kiswahili, nadhani itasaidia kila mtu aweze kuzisoma, aweze kujua vitu mbalimbali. Itasaidia watu. Watu wanaweza wakawa wanasoma sheria kwa kupenda sasa hivi, kwa sababu na vile unjesi watu wanaogopa, wanaambia sheria kwa Kiingereza, maneno yenyewe magumu. Kwa watu wataweza, kutakuwa na mwinuko mkubwa watu kusoma sheria, si ndio? Vile vile na hii itapanua Kiswahili. Itapanua Kiswahili kwa sababu sasa nao mawakili itabidi tujifunze Kiswahili. Yaani sisemi hatujui Kiswahili, lakini itabidi tujifunze Kiswahili sasa. Sababu all nyaraka zetu zote tuko naandika kwa Kiingereza. Mambo yamebadilika. Yeah. Kwa hiyo hatuna namna. Kwa hiyo walimu wa Kiswahili watapata fursa, si ndio bwana? Sababu tutakuwa na extra classes za Kiswahili sasa hizi. Ndio. Hiyo itabidi yani Kiswahili ni ukweli. Sorry, haendelea bro. Hizo ndo naona ni big advantages, kwa sababu whenever there is a problem, someone is benefiting from it. Si ndio? Ni ukweli. Someone has to come up with a solution. Kwa walimu wa Kiswahili watapata hela, sisi itabidi tujifunze. Sasa hivi I think that's the only, what else? Bungeni kweli, lakini sheria zinatungwa kwa watu wana challenge vitu kwa Kiswahili, lakini sheria zinatungwa kwa Kiingereza. That means lazima waajiriwe watu wanaojua Kiswahili ili waweze ku translate, sijui tuwaite, ili kwanza kuna watu wanaenda ku translate hizo sheria, umeelewa? Kuna fursa kwa watu hapo. Ni kweli. Na kingine kusaidia, because if mtu akitaka kusoma, akitaka kudili na Mtanzania, maanake ana options moja tu. Either amtafute translator au wakili anayejua Kiswahili na Kiingereza. Kwa sababu ataongea na yule mtu Kiingereza, lakini transactions zake zote zitakuwa zinafanywa kwa Kiswahili. Naamini mageuzi yatafanyika makubwa. Kwa mfano, let's say take an example, mfumo wa Braille Hall. Ule mfumo wote uko kwa Kiingereza, kwa sababu sheria ya makampuni ipo kwa Kiingereza. Mbona? Kwa hiyo ina maana lazima ajiliwe translator, mambo yafanyike kwa Kiswahili. Mfumo mzima uuzwe, uingizwe kwa Kiswahili. Haya. Sheria ya makampuni badilishwe iende kwa Kiswahili. Tuanze ku transact business affairs in Kiswahili. Mbona? Yeah. Mm. There is an advantage. Na kwa maana kubwa kabisa ipo kwa mwananchi wa chini yule ambaye anajua na kusoma, anajua kusoma na kuandika. Sababu hahitaji kujua Kiingereza tena. Kiingereza sasa hivi it's like akina nafasi. Ah bro, usiseme hivyo. Bado tutasafiri nje, bado tutafanya biashara. Kama bado tutawasiliana na nje. I mean out of the topic, bado tutaendelea kutumia Kiingereza kwa namna moja au nyingine. Lakini bro, kuna kitu kingine ambacho ume point out. Na nadhani sio opportunity na challenge kwa mawakili na wanasheria tu, lakini pia ni opportunity na challenge kwa wateja. Wadau wa sheria au mahakama. Wadau wa sekta ya sheria. Kwa sababu gani ulisema hapo kwamba kutojua sheria sio kisingizio? Kwa hiyo mtu hata raia kwa sheria yoyote ile, iwe sheria ya masuala ya biashara au sheria za kijamii nyingine za kawaida,
mtu hawezi kusema imeandikwa kwa Kiswahili, sikamini imeandikwa kwa Kiingereza, sikuelewa. Kwa hiyo kila mtu atapata nakala au kila mtu ataweza kupata nakala kwenye lugha ambayo ni ya taifa, lugha ambayo kila Mtanzania anapaswa kuijua. Kwa hiyo ni opportunity, lakini pia ni opportunity kwa mteja au mdau wa mahakama. Pale anapotumia mahakama, anapokwenda mahakamani, ataweza kufuatilia shauri lake au kesi yake na kuelewa nini kinaendelea na kusikiliza nini kinaendelea, kwa sababu mara nyingi kila kitu kwaona yeye ataweza kuuliza maswali mengi ili kujua kwa nini hivi. Tumekuwa tunatumia Kiswahili muda mrefu sana. Ndio, tumekuwa tu kama kuna mteja jaji anakuambia ongea Kiswahili mteja wako akuelewe. Lakini ndiyo, changamoto wewe unaongea Kiswahili lakini jaji anaandika Kiingereza. Ndio. Lakini sasa kuna ile nyingine, wakati mwingine mteja anaweza hata sio siku zote, lakini na hasa sasa kwenye kesi za kwenye kesi za madai. Unakuta wakati mwingine mteja yupo nje ya nchi au nje ya mkoa, na unakuta ni wakili ambaye anaendesha kesi kwa niaba ya mteja. Mteja labda hajakuepo. Wakati mwingine mteja anaamua kuachia kila kitu, yani unajua hafuatilii kila kitu, hata kutaka kujua shauri linaendeleaje na nini. Mara nyingi ni wewe inabidi urudie, hata kama shauri lilienda kwa Kiswahili, lakini mara nyingi mawakili wanakuwa na kazi ya kuelezea. Hata kama imeenda kwa Kiswahili, mara nyingi wanakuwa na kazi ya kumuelezea mteja kwa mara ya pili au kwa mara nyingine, kwamba bana, sababu ya kwa nini leo tulikuwa na hivi ni kwa sababu moja mbili tatu, unaona document hii japokuwa iko kwa Kiingereza maana yake ni hii, ndio maana tulibidi tu sign document hii tupeleke vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni challenge pia na ni opportunity pia ya mteja kufuatilia kwa ukaribu zaidi kesi yake au shughuli yake mahakamani, ili kuona kwamba kweli haki imetendeka na yeye aweze kutoa maamuzi yake. Au unaonaje bro? Yeah, ni kweli kwa sababu Kiswahili kitasaidia, kusema kweli kitasaidia na kitatoa a lot of opportunities kwa watu na hata kwetu sisi pia, kwa sababu nao mimi kwa mfano mimi personally inabidi ninunue kamusi ya Kiswahili sasa hivi. Umeelewa? Inabidi ninunue kamusi ya Kiswahili ya sheria. Umeelewa? Ili niweze kujua maneno tunaanzaje kuya transform, si ndio? Tujue kabisa, sababu soon or later lazima tuanze kuweka document zetu kwa Kiswahili. Kwa mfano sasa hivi wateja wangu wengi wakipiga simu, bwana naomba mkataba uwe kwa Kiswahili, naomba hiki kwa Kiswahili, naomba hiki kwa Kiswahili. Kwa hiyo watu nao wanakuwa na mwinuko wa kutaka dokumenti zao zote kuwa kwa Kiswahili. Zamani ilikuwa ukiandika Kiingereza kigumu unaonekana ndo wakili uliosoma. Sasa hivi inabidi sisi tuandike Kiswahili sanifu na sisi tuonekane wakili uliosoma vizuri. Nadhani legalization. It's a long way but it's a good way. Yeah, it's a good way. It's a long way, but a good one. Hatuna namna mzee, hatuna namna. Hamna namna. Safi sana bro. Mi bro nimekuelewa. Hatuna namna. Kwenye hii session yetu ya leo, Kiswahili ni muhimu sana. And I really hope the key takeaway from all this ni kwamba Kiswahili ni muhimu, ni lugha ya taifa. Ni kwa manufaa ya taifa, ni kwa manufaa ya sisi wa Tanzania wote. Na kukuza lugha kitatufanya tuwe wazalendo zaidi, kitatufanya kwa sababu kama tunaongea mahakamani Kiswahili, wapi tutaenda? Nadhani by this, nadhani kwa hii initiative ita force hata wajua hata AU sasa hivi Kiswahili ni one of the languages zinazotumika. Na tukiendelea kwa hii initiative, nadhani hata nchi nyingine zitaomba kukopi hata sheria zetu ambazo tayari tushaziweka kwa Kiswahili. Sasa sijui kama serikali inafanyaga hiyo biashara ya kuuza sheria kwa nchi nyingine au kwa diplomasia wanapeana. Still I see an opportunity. Kama sisi tulivyozima sheria zetu kutoka India tukazileta baada ya mkoloni, nadhani kwa kukuza Kiswahili pia itakuwa ni fursa kwa nchi nyingine nazo ambazo zinazungumza Kiswahili, especially
hizi East Africa Community na tunapoelekea tunaenda hiyo AU kwa jumla, na hao pia wataomba labda, kwa sababu sheria zetu zitakuwa ziko tayari huko katika muktadha wa Kiswahili na kwa mazingira yetu, labda wataziboresha tu kidogo, lakini kwa lugha ambayo tayari ishaandikwa kwa Kiswahili. So in the long run it's a good thing in the long run, kama tulivyoweza kuomba sheria za India, sheria yetu ya ushahidi, sheria yetu ya makosa ya jinai, sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya madai, unaelewa, zote tulizitoa India na tunaendelea kuzitumia. Nadhani na sisi pia tunaweza tukawa pioneers, umeona, tunaweza tukawa wa kwanza wa Kenya wakaomba sheria zetu za Kiswahili, sababu nao wazitumie, lakini wazifanyie maboresho kulingana na nchi yao ilivyo. Uganda nao vilevile watu wa Rwanda vilevile na nchi nyingine zote za Afrika, hata SADC, hatuwezi kujua, mheshimiwa ameona mbali, ila nadhani mimi kwangu kikubwa ni implementation ya hili swala. I still mpaka saizi naamini hata mimi kwenye ngazi ya chini na tukakuwa nayo taratibu itasaidia zaidi kuliko hii implementation ya usiku mmoja. Hapo nimekusoma bro. Tuko pamoja. Hapo on that front ya kwamba hii implementation iende hatua kwa hatua, tuko pamoja, lakini kwa kweli yes bwana, Kiswahili tukikuza Kiswahili. Mimi kaka sina maswali, nimeku challenge, naona umeni block kwenye kila angle. Kwa sina address concerns zangu nilizokuwa nazo leo fresh kaka. Sio kama una chochote cha kuongezea, maana leo Jumamosi kaka na mengineyo. Amna naona sina cha kuongezea, tujiandae tu na sessions zijazo. Tutakuwa tuna discuss mada mbalimbali na maybe sessions zijazo tutakuwa na wageni waalikwa, either ni mawakili, wateja, watasnia mbalimbali. Tuweze kudiscuss hizi vitu na tujipambanue, tujue, sababu huku ndo kujifunza kwenyewe. Haina tatizo kaka, shukrani sana. Yaani ni poa sana, itakuwa vyema basi. Haya, nashukuru sana. Until next time mzee. Poa. Maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast.